Jamii na Maendeleo tunakupa update ya stories zote zilizo trend. Pia tunapromote nyimbo. Maendeleo TV ni kiripoti kutoka kambini Nyarugusu. Kwa majina yangu naitwa Sabrina Mathias, nyuma kamera kiwa makini. Karibu sana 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 tena na tena mtazamaji wangu wa Jamii na Maendeleo TV. Kwa siku ya leo tumekutana na msanii mkubwa wa katika kambi hii ya Nyarugusu. Ni msanii ambaye amechukua namba moja, tena ni msanii ambaye anajulikana sana, tena ni msanii kwanza ambaye nyimbo zake ni nzuri sana sana sana. Utaenda kumjua hivi punde. Muda si mrefu utaenda kumjua. Endelea kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Asante. Kaka, habari yako? Nzuri sister, nakwaje? Fresh, mambo yanaenda? Namshukuru Mungu. Okay. Naomba nikufahamu kwa majina yako. Jina lako ambalo unatumia kwenye usanii. Ya, jina langu la usanii mimi naitwa P-Boy Striker. Ndio jambo limetambulika. Au unaweza kaniita KA Mr. Dunge. Yote ni majina yangu. Yeah. Vizuri sana, vizuri sana. Labda kuna jina lingine ambalo, yani tofauti na hayo majina, hakuna jina lingine ambalo, yani hayo ndo majina yako ambayo ulipewa na wazazi wako? Amna, jina langu la sanaa ni kama nilivyokuambia Pibo Streka, Mr. Wadunge. La jina la familia mimi naitwa Emmanuel. Sawa, naomba nifahamu labda wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu? Mimi ni mtoto wa pili kwenye tumbo la mamangu. Yaani mpo wangapi kwanza familia yenu, yani watoto wote jumla mpo wangapi? Tuko watu 9, lakini tungekuwa tupo 10, lakini tupo 9. Familia ilikuchukuliaje wewe kama wewe kwanza kuingia kwenye mziki wa bongo? Labda ilikuwa ni ndoto zako au ni kitu tu ambacho ulitokea kukipenda labda, au ndo ulitamani utimize ndoto zako za maisha yako? Yaza nikasema labda kwa upande wa familia, familia inipa challenge kidogo kwa sababu nilianza gospel, nilianza kufanya kazi ya gospel ya. Lakini ilibidi nibadilike kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinishawishi mimi nifanye muziki wa bongo flavor. Nikaa nimeachana gospel, nikaingia kwenye muziki wa bongo. So ilinipa challenge kwa upande wa familia sababu walikuwa hawataki. Ila walikomaa tu na wakaniruhusu nifanye kazi. Naweza nikasema labda ilikuwa ni ndoto zako wewe pia kuwa msanii wa muziki. Yes, ilikuwa ni ndoto yangu. Labda unaweza ukaniambia ulianzaje kuzamiria labda kwenye mziki huu hapo ambao unaufanya mpaka dakika hii ya leo? Ya kwanza niseme nilikuwa ni mtu ambaye anafuatilia sana game ya mziki wa bongo, hususan kuna msanii ambaye alianza kazi kitambo sana lakini wa Marekani, Chris Brown. Ndio nilikuwa nikimsikiliza mara kwa mara, ndio naweza kusema ndio aliniconvince mimi nifanye mziki wa bongo flavor. Ndio msanii ambaye alikushawishi hadi wewe ukafikia hatua ya kuingia kwenye mziki. Yes. Vizuri sana, vizuri sana. Labda haikutokea changamoto nyingine yoyote ile ambayo ilisababisha wewe labda kukukatisha tamaa, kukuvunja moyo labda? Ya changamoto waga zikosi kwenye kazi, lakini ukisimamia msimamo wako lazima ukamilishe unayotaka wewe. Lakini changamoto zilikuwepo na hadi leo hii zipo. Lakini bado mimi naangalia ninachokitaka kukifanya kitu gani. Labda unaweza ukatupa story kidogo ya ndoto zako tangu ulipoanza mpaka hadi hivi kwenye unafikia hatua ya kufika mbali kabisa, yani kwenye mziki ambao unatambulika na unajulikana kabisa. Kuna msanii mkubwa ambaye anajulikana kabisa, ni msanii kwa jina anayetembea kwa jina la P-Boy. Unaweza ukatuambia yani historia yako kwa ufupi ili tuweze kukutambua sisi ambao tunakutazama kwa dakika hii na kwa muda huu? Sasa tunaweza kutuambia kidogo? Naweza kusema labda historia ni ndefu, ila nitaongelea kwa short tu kwa nani, kwa kidogo ili niwaeleweshe mashabiki. Naweza kusema P-Boy kwanza ni mtu easy.
Ya ni mtu wa kawaida tu, wasinichukulie labda ndo piboy yule, mtu wa hatari, no, inakuwa so fresh. Na piboy so tajiri. Ni mtu mwenye maisha kawaida tu. Kama livyo Sadokei, Braza Rabe, Braza Jay, Braza Dejonge, Braza Manga. Yani wasinichukulie kivile mtu wa hatari sana, no, kwa mimi nataka kushia sana na watu. Endapo atanichukulia mtu wa nani wa mtu special sana, watashinda hata kunisalimu. Kumbe salamu yake mimi nahitaji ya mtu fulani. Ndio kama hivyo sister. Yeah. Unaweza ukatuambia labda ulianzaje? Ulifanya nini hadi kufikia kwenye hatua hii hapa ambayo uliopo, maana umepata jina sana. Yeah. Mziki wako unatambulika na unapendwa sana sasa hivi. Yaani ni mziki ambao kwanza kwa asilimia zote ni mziki ambao una asilimia kubwa kubwa sana sana. Unaweza ukatuambia ulianzaje? Ulipitia nini? Hivyo yani. Ya zakonza kasema labda Mungu atukuzwe kwa sababu hii ndio kila kitu. Na kama mziki wangu unapaa kwenda mbali kidogo, ni kazi naifanya, nafaa kazi na juhudi. Naandika kwa makini, alafu na watu ambao wanasaisha kazi, nawapelekea bar nani labda ngoma wanaangalia imekaa vipi. Kukiwa kuna maitilafu tunatoa. Na kizuri ndio waga kinapendwa siku zote. Niseme hivyo tu kifupi. Sawa. Kuna mziki ambao umetoa wewe na timu yako. Hatujaelewa kwamba mziki ule pale uliimba peke yako au video. Yaani sijaelewa kwamba mziki ulitoa peke yako, yaani namaanisha uliingiza audio peke yako au ulishirikiana na timu yako yote. Ya mimi na timu yangu bado tumeachia ngoma ni mbili. Kuna Jimwage wana ngoma ya kwanza, mimi na timu yangu ni ngoma moja, Jimwage basi. Kuna ngoma nyingine ya Ongera wametoa wao wawili, kuna ngoma ya nani ya Ongeaona wametoa wao wawili. Yapo. Na maana mimi na timu yangu tumetoa ngoma moja Jimwage, ilikuwa ni single. Yapo. Ha, labda unaweza ukatupa hata kapero kidogo ya sehemu ambayo ulisimama wewe, kama wewe ukaimba kitu kama hicho hapo kwenye video ile pale na, au kwenye mziki ule pale. Unaweza ukatupa kitu kidogo ambacho uliimba katika mziki ule pale? Ya tunamshukuru Maulana umefika salama baba, japo pengo umeacha kuna jinsi bwana. Tunamshukuru Maulana umefika salama, oh oh, japo pengo umeacha hakuna jinsi bwana. Ndo kama hiyo yani, mashikia kora si na nusu vesi. Vizuri. Labda niulize tena Zain, kuna tetesi ambazo zinaendelea hapa. Tunashindwa kuzielewa kwamba umetoa audio peke yako na inaonekana kabisa wewe una timu. Hatuelewi unakuwaje, yani kwamba ndo umejitenga hivyo au inakuwaje, yani hatujaelewa. Tunaomba ufafanuzi kidogo juu ya swala hilo hapa, tuelewe kiundani. Ya kiukweli mimi na timu na kazi zangu binafsi nazitoa, na mimi ndo CEO wa timu ya Team Striker. Natoa kazi zangu binafsi kwa sababu kwanza nilianza kazi mimi mwenyewe, mimi kama mimi, na management yangu mimi kama mimi. Kwa hiyo nikijisikia nifanye kwa upande wangu nafanya. Na kufanya kwa timu ni lazima, timu ikitoa ngoma mimi niwe nipo pale kati. Yep, mambo kama kwa maana Team Striker na management yake, Piboy kama Piboy na management yake. Yep. Naomba nikuulize swali kidogo la kizushi. Haina shida. Kama hutojali lakini. Ha. Labda una mke? Yes, mimi baba familia, na mke na watoto wa 4. Yeah. Mbali. Labda naomba nifahamu. Kipi ambacho ni matarajio yako na unatamani kuwa nani mbeleni katika mziki ambao unaofanya? Yaani unatamani ufike level gani ambazo wewe unatamani ufike huko? Unajua mimi kama mimi kwanza nataka niwe best artist wa kimataifa. Sawa. Alafu nataka nikuze watu, yani baadhi ya watu fulani wajulikane. Labda mimi sijajulikana niseme hivyo. Yaani wajulikane kwa ngazi ya kimataifa. Yep, ndio plani zangu hizo. Ha, hivi unafikiri labda watu watakuchukuliaje katika kizazi hichi cha muziki? Labda watu watakuchukuliaje? Sasa nikikana angalia watu watanichukuliaje, labda itakuja kunikosti nishinde kufanya chochokitaka mimi. Lakini kwa upande wangu ndio kama hivyo nilivyoongea, na binadamu kuna maza kuchukulia poa,
wengine wakakuchukulia vibaya. Hivi tangu uanze muziki una miaka mingapi? Miaka 6. Wow. Yeah. Vizuri sana. Wow. Ah, unaweza kutuambia labda una miziki mingapi? Bani.